akageuzwa kama watu wanaenda wakarudi. Kipre Junior sasa. Kipre fundi wa kandanda huyu. Kipre Junior ni free kick. Komba Frank. Line 1 ameiona kwa karibu. Alipelekewa pumzi ya moto kweli kweli. Akamchezea foul Kipre Junior. Malisa na Morrison wapo kwenye ukuta. Tazama hii. Yanga pressure ni kubwa. Azam nao wanatafuta bao. Wapo kwenye tafakari. Yanga kanani. Wow! Wonderful! Wonderful! Matajiri wa Chamazi hawa wanawalambisha ice cream tamu kabisa hii. Vipi balingo linapigwa kati Mohamed Nasruddin Nambi na kitafakari bao la uongozi kwa Azam Football Club. Dabi ya Dar es Salaam inachangamka. Alikuwa anakwenda Kipre Junior, alimwacha mtu upepo ya niki panga la kacheza foul. Tazama kichwa cha kukata, kichwa kichogo hiki kinaitwa kichogo, kimekwenda ndani wakati wa mdeka mishale. Amepishana na mshale kibabe kabisa.